Umbali baina ya International Space Station na dunia ni kilomita 400. Rockets ambazo zinaenda kwenye International Space Station zinasafiri kwa speed ya kilomita 40 kwa saa. Hivyo tunatarajia ndani ya sekunde 36 rockets hizo zimefika kwenye International Space Station. Inachukua zaidi ya masaa 22 kufika kwenye International Space Station. Sasa leo tunaenda kuangalia ni kwa nini rocket zinachukua muda mrefu sana. Swala kujiuliza ni kwa nini rocket haiwezi kwenda straight kwenye International Space Station. Kitu kwenye space kinatembea kwa speed kubwa sana kuliko vile ambavyo hapa duniani inafanyika. Kwa mfano, duniani inachukua zaidi ya kilomita 1200, inaenda kwa speed kubwa takriban kilomita 3500 kwa saa. Tukija kwenye rockets inatumia zaidi ya kilomita 30 kwa saa. Inazunguka jua kwa speed ya kilomita 108 kwa saa. Space Station inazunguka dunia kwa speed ya kilomita 26 kwa saa. Speed yoyote chini hapa itaifanya maabara hiyo ndogo kwenye spiral shape na kucrash duniani. Hivyo inahitaji kusafiri kwa speed kubwa ili kuweza kukeep up mpindo wa dunia. Spiral hiyo ipo kwenye low earth orbit, kwa hiyo inahitaji safiri kwa speed kubwa zaidi ili kuweza kustabilize kwenye orbit yake. Mtofautiano wa speed baina ya vitu ambavyo vipo kwenye space na duniani bado haujibu swali kwa nini inachukua muda mrefu zaidi kwa rockets kutoka duniani kwenda kwenye International Space Station. Ili spacecraft iweze kufika kwenye International Space Station inabidi izunguke dunia mara kadhaa mpaka iingie kwenye orbit ya ISS mpaka ifikapo ile hatua ya kudock. Sababu kubwa ambayo inaathiri hii process ni speed. Inahitajika speed kubwa sana kwa ajili ya kuweza ku escape gravitational pull. Za kupata speed kubwa tunahitaji nishati ya kutosha, lakini kila unavyoongeza nishati unaongeza uzito ambapo unafanya itumike kwa ajili ya kutoa spacecraft kutoka kwenye earth gravitational forces. Hivyo basi kuna njia badala ambayo inakuwa ina save energy ijulikanayo kama Hohmann transfer method, njia ambayo ni eco slow, inaweka spacecraft katika orbit tofauti tofauti huku ikiwa ina ascend kuelekea kwenye orbit ya target body. Njia hii iko slow lakini inatumia energy ndogo kuliko kufire rocket straight kwenda kwenye crest body. Hii ndo maana inachukua muda mrefu zaidi kwa rocket kuweza kufika kwenye International Space Station ama miezi kwa rocket kutoka duniani kwenda sayari ya Mars. Kwa hiyo rocket huwa inatumia nishati yake kwanza kufika kwenye space, pili kujiweka katika orbit, itazunguka mara kadhaa dunia mpaka iweze kufikia orbit ya targeti lengwa. Tumeona vitu vina move kwa speed kubwa sana kwenye space. Zinazorekodiwa kwenye space zinaonekana kuwa slow kwa sababu wote wanakuwa wana move kwa speed sawa sawa. Hii tunaita relativity. Hakuna njia rahisi ya kuweza kufika kwenye space tofauti na Hohmann transfer mode kwa sababu inatumia energy ndogo. Wataalam kutoka NASA wamefikiria kitu kinachoitwa space elevator ambayo inahusisha kujenga kwa kebo ambayo itakuwa na urefu zaidi ya kilomita 36 na center ya masi yake itakuwa katika geostationary satellite. Hivyo basi zitakuwa zinatumika gari zinazotumia mifumo ya electromagnetics kuweza kupeleka payloads mpaka kwenye geostationary satellite then ku aim for other destination. Masi ya space elevator itakuwa inapatikana kwenye geostationary earth orbit. Yet teknolojia hii ni kweli ama ni bado tuko mbali sana na hii technology? Toa maoni yako kuhusiana na documentary hii Dynamic Science Complex.